بسم الله الرحمن الرحيم يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خاتم الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين Allahumma sali ala muhammadin wa ali muhammad watukufu watazamaji tunakukaribisheni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha ufafanuzi wa masala za kisheria kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia sababu za kumfanya mtu awe ni mujnib na pia tukaelezea sababu za mtu kufikia bale au kijana kufikia bale iwe ni wa kike au wa kiume na pia tuliashiria masala mbalimbali zinazoambatana au zinazohusiana na e, masala hizo leo katika moja ya sababu nyingine ambayo tutaizungumzia ni sababu pia ya au ya kumfanya mtu awe ni mujnib sababu hii kama inavyoelezwa kwanza ni, ni haramu na imekemewa vikali katika sheria ya kiislamu bimaana kwa mwislamu kwa mukalaf ni haramu kufanya kitendo hichi ambacho huhesabiwa kwamba ni moja ya sababu ya kumfanya mtu awe pindi atakapokuwa ameifanya au ameitekeleza kitendo hiki kama tulivyoashiria katika sheria ni haramu na ni miongoni mwa madhambi makubwa hivyo basi kwa mukallaf ambaye anajali afya yake anajali e, sheria hataki anamwogopa Mungu subhanahu wataala ina maana kitendo hiki hatoweza kukifanya kitendo hichi kwa ujumla ni kitendo ambacho e, kama katika kwa kiswahili bimaana ni, ni kupiga punyeto bimaana kuchezea si, sehemu za siri kwa mkono hadi kutoa e, manii hichi ni kitendo ambacho ni haramu lakini pale ambapo kitakuwa kimefanyika ina maana mhusika atakuwa mepata, amefanya kitendo cha haramu na atastahili adhabu mbele ya mwenyezimgu subhanahu wataala lakini mwishowe ni kwamba e, ikiwa itafikia kuweza kutoa e, manii bimaana kwamba e, itakuwa ame, ame, kwa njia hii atakuwa mujnib kwa hivyo atalazimika kufanya nini kuoga ghusli ya janaba hii ni E, sababu ya mwisho ambayo e, tulipenda kuyasheria ambapo ni moja kati ya zile sababu zinazomfanya mtu awe ni mujnib baada ya sababu hizo tunaingia katika matendo ambayo kwa mujnib ni haramu yani kuna matendo ambayo mukalaf muislamu anapokuwa katika hali ya janaba na bado hajaoga ina maana ni haramu kwake kufanya matendo yafuatayo matendo haya tutayaashiria kwa haraka haraka kwa sababu ni si magumu hivyo tutayaashiria ili e, msikilizaji na wewe mukallaf uweze kuyafahamu kama nilivyoeleza matendo haya ni haramu kwa mtu mwenye janaba ikiwa ni mujnib bado hujaoga ni haramu kwako wewe kufanya matendo yafuatayo kwanza kabisa ni haramu kuigusa qurani hii ni tuliashiria pia katika mazungumzo yetu ya hapo kabla yaliyopita kwanza ni haramu kuigusa wewe qurani ukiwa hali ya janaba au kuigusisha kugusisha mwili wako kwenye qurani hali ya kuwa ni mwenye nini ni mwenye janaba hiyo ni ya kwanza lakini pili kuyagusa majina ya Mungu subhanahu wataala pia e, ni haramu kufanya hivyo tatu tulisema kuyagusa majina ya nani ya mitume mitume wote wa Mungu subhanahu wataala lakini kwa mujibu, pia, tulisema, kwa mujibu wa ihtiyati ya wajib kuyagusa majina ya maimamu watukufu haya ni miongoni au ni moja kati ya mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba kuyatenda au kuyafanya <coughs> pili ni kuingia katika msikiti mtukufu masjidi lharam msikiti mtukufu wa maka ikiwa mtu ana janaba haruhusiwi kuingia katika eh, msikiti eh, au masjidi haram lakini pia msikiti wa mtume wa alihi wasallam pia ni haramu kuingia hali ya kuwa ni mwenye, na, ni mwenye janaba na hapa si kuingia tu hata kuvuka bimaana kwamba kuingia mlango na kutokea mlango mwingine ikiwa mtu ni mwenye janaba haruhusiwi ni haramu kufanya hivyo bimaana kwamba ni msikiti wenye milango mingi kwa hiyo nakaingilia mlango mmoja kutokea mlango mwingine hii pia hairuhusiwi iwe ni masjid lharam au ni masjid nabii kwa msikiti wa nani wa mtume sallallahu wa alihi wasallam lakini tatu moja la mambo ya, ya haramu jambo la tatu ni kusimama ndani ya msikiti kwamba umeingia kisha ukasimama msikitini hii pia ni miongoni mwa matendo ya haram kwa mtu mwenye janaba kwa hiyo ikiwa ni mwenye janaba hasa katika msikiti wa maka na madina ile kuvuka kuingilia mlango kutokea mlango mwingine ni haramu lakini pia kusimama ndani yake ni haram sasa hii ya kusimama si kwa ajili tu ya msikiti wa masjid haram na mtume pia hata misikiti mingine jambo jingine ambapo ambalo ni miongoni mwa mambo ya haramu Eh, ni kuweka kitu msikitini bimaana kwamba hata kama usiingie uka ukatawa nje kupitia imadirishani au kumlangoni yote hii bimaana ukaweka kitu msikitini hii pia ni haramu hairuhusiwi kwa mtu mwenye janaba kufanya hivyo na jambo lingine la eh, ambalo ni haramu kwa kulifanya ni kusoma sura zenye sajda ya wajibu kuna sura katika qurani ambazo unapozisoma kwako we mkal wewe ulosoma na pia msikilizaji mtu alioisikia maana ni wajibu kwake kusujudu sajda ya wajibu maana kuna aya ya sajda ndani ya sura hizi kwa hivyo basi ukiisikia ile aya ikisomwa ina maana inatakiwa haraka inaofanye sajida ya wajib ya ile sura hizi zinaitwa ni nini Suarul azaim kwamba ni sura zenye sajida ndani yake ya wajib hivyo basi unapoisikia kwa yule anaisoma lakini pia kwa yule anaisikia ni wajibu kwake kusujudu pindi anapofanya nini anapoisoma au anapoisikia kwa hivyo kwa mwenye janaba ni haramu kusoma sura hii kwa sababu utalazimika kusujudu na sejida pia inatakiwa ukiwa na tahara ndio ufanya nini usujudu kwa hiyo ina maana madamu ni mujnibu ni mwenye janaba hutakiwe kuzisoma sura hizi sura zenyewe sura ya kwanza ni sura ya 32. na mbili sura ya 32 ya qurani na aya ya 15. sura ya pili ni sura ya 44, yani n Fussilat aya sua ya 37 pia hii sura ya tatu suratu najm aya ya mwisho ya sura hii ni ndiye sura aya yenye sajida ni sura ya nini ni sura an-najm lakini aya ya mwisho na sura ya nne ni surat lala aya ya mwisho pia sura hizi ambazo ni azaim kama zinavyoitwa ni sura ambazo ndani yake kuna aya a, yenye sajida kwa hiyo unapoisoma inatakiwa nini usujudu sasa ukiwa mwenye janaba hutakiwe kwa sababu sajda unatakiwa uifanye hali ya kuwa ni mwenye tahara kwa hiyo sura hizi hutakiwe kuzisoma ukiwa hali ya janaba sasa e, ukiacha hiyo kuna e, jambo lingine ambalo e, kwa ujumla ni haramu kwa kulifanya ni kusimama kwenye haramu za maimamu zile mashahidi haramu za maimamu manafikiri e, wanajua zile mash, mashahid au zile haramu za maimamu watukufu ambapo ikiwa itachukua ni madina ikiwa itachukua ni najaf ikiwa itachukua ni mashhad yani sehemu zile ambazo e, kuna haram tukufu za maimamu mojawapo ikiwa e, ni madina ikiwa ni haramu ya mtume lakini ikiwa ni baki pale pia sehemu ambazo wameizikwa maimamu wa ma kadhaa maimamu wanne takriban kisha ukija najaf kwa, kwa amir lmuminin ukija karbala kwa imamu Hussein lakini pia ukija kahimia na samara kule ambapo pia kuna maimamu zile zote ni haram za maimamu na pia ukija mashhad kwa imamu ali bn musa Rida. sasa hizi sehemu zote pia hurusiwi kuingia a, ukiwa ninini? ni e, mujnib sasa japokuwa hii katika kwa katika haram na mashahidi za maimamu imembiwa kama ihtiyati ya wajib kwamba ukiwa ni mujnib usiingie kwa hiyo inahitaji ujitahirishe kisha ndipo uweze kuingia sehemu hizo hii e, haya ni mambo ambayo kwa ujumla ni haramu kwa mtu ambaye ni mujnib kufanya nini kuyafanya kwa hivyo ili uweze kuyafanya maana kwanza jitahirishe oga halafu baadaye ndipo uweze kuyatekeleza baada ya mambo hayo kuna ufafanuzi masala kadhaa ambazo pia zinaambatana na haya tulomaliza kuyataja lakini ikiwa ni ufafanuzi zaidi kuhusiana na mambo haya masala ya ufafanuzi zaidi ni pale ambapo ikiwa huyu au huyu mtu mwenye janaba atapita msikitini bimaana kwamba huu ni, ms, si ms, ni msikiti wa kawaida bimaana akaingilia msikiti mmoja akatokea msikiti mwingine tulisema kama ni masjidi lharam au ni msikiti wa mtume hairuhusiwi ni haramu kufanya hivyo lakini katika msikiti mwingine tuseme misikiti yetu ya kawaida Bimaana akawa ni mujini kisha akaingilia mlango akatokea mlango mwingine. Hapa maulama wanasema kwamba hakuna ishikali kufanya hivyo. Bimaana anaweza akatokea akaingilia mlango akatokea mlango mwingine. Lakini kwa sharti kwamba asisimame. Sawa, asisimame ndani ya msikiti bimaana ni kuvuka kuingilia mlango na kutokea mlango mwingine. Sio kuingilia mlango huo huo na kutokea mlango ulioingilia. La hapa ni kwamba ishkali inaondoka pindi inapokuwa unaingilia mlango mmoja unatokea mlango mwingine hapo maulama wamesema hakuna nini hakuna ishkali kufanya hivyo kwa hivyo basi ikiwa ni msikiti mwingine eh, eh, hakuna kizuizi chochote mtu anaweza akaingilia huku na katokea eh, eh, mlango E, mwingine au pia baadhi wamesema kwamba pia hata msikiti wa nani e, wa mtume pia waweza ukaingilia mlango ukatokea mlango mwingine hakuna ishikali ya aina yoyote hiyo ni masala masala ya pili katika ufafanuzi ni kwamba kuna, kuna idara kuna baadhi ya misikiti au kuna baadhi ya sehemu zimewekwa maalum kwa ajili ya sala na hizi sehemu ni katika imma taasisi au idara za serikali au idara katika taasisi za watu binafsi au kwa mfano kwa wale wasafiri utataona katika zile sehemu za kusafiria mfano airport huwa kuna baadhi ya sehemu huweka sehemu za miskiti, sehemu sehemu za ya kusalia ile ina hukumu gani je sehemu ile ina hukumu ya msikiti kiasi ambacho pia katika zile sehemu inabidi kulinda hizi hukumu na kutoingia kwa mfano ukiwa ni mujnib maulamaa zetu wamesema kwamba katika zile sehemu hazina hukumu ya msikiti ndio zimewekwa maalum kwa ajili ya kusalia lakini hazina hukumu ya kwamba huu ni msikiti ni kama sehemu nyingine mtu mfano nyumbani kwake ameweka sehemu chumba fulani kitumia kwa ajili Yesali, hakuna ishikali kwa hiyo zile sehemu ambazo ni za kusalia ni maalum kwa ajili ya kusalia iwe ni airport iwe ni idara ya kiserikali au ni sehemu te kampuni binafsi wameweka sehemu kampuni binafsi ameweka sehemu kwa ajili ya kusalia hiyo hazina hukumu ya nini ya msikiti isipokuwa ikiwa itajulikana kwamba zile sehemu zimewekwa wakfu ni maalum zimeweka wakfu maalumu kama msikiti kama sehemu za kusalia ikiwa zitakuwa na anwani hiyo ina maana hapo itabidi haya masharti pia yatekelezwe yazingatiwe ni kwamba kama ambavyo e, tshati au mambo tuliyataja kwa, kwa upande wa misikiti pia hiyo sehemu itachukua hukumu hiyo lakini kwa sharti iwe imewekwa wakfu Amba ni msikiti kwa ajili ya nini ya sala ama tofauti na hivyo ina maana hazitakuwa na hukumu za misikiti lakini kipengele cha mwisho ambacho tunamalizia nacho ni kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo wamezikwa watoto wa maimamu wamezikwa watoto wa maimamu na labda zile sehemu zimehifadhiwa na zimejengewa kama ambavyo kwa upande wa Eh, beti, sehemu ambazo wa, meziko, ma, wa maimamu zinavofanya yes, je sehemu zile nazo zinakuwa na hukumu ya haramu za maimamu au la hapa sehemu hizo zinakuwa hazina hukumu ya nini ya haramu kwa hiyo zizi hukumu yake ni kama sehemu za kawaida na hukumu hazitekelezwi au hazichukui hukumu ya haramu za nani za maimamu mpaka hapa tutakuwa tumemaliza مسال امبزو زناهوسيا نجنب ان شاء الله كتكاسيم نيفاتيا تتنجيع كتك تراتيب وكوغا وصلى الله على محمد وعلى محمد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا خير هادن هادن. مشرفين. أنت الذي شرفت كل مشرف